Hedhi isiyo na mpangilio sio kwamba tu inakuwa ni hali ya kawaida, bali ni hali ambayo inachangiwa kwa kiwango kikubwa. Yai linakuwa kwenye maandalizi yake ya kutoka, linakuwa ni either linachelewa au linawahi sana. Kwa hiyo unapokuwa una tatizo la hedhi kwa sio mpangilio, ni kwamba huwa hata yeye lenyewe halijijui kwamba litoke kwa muda gani. Ndio maana hata hedhi yenyewe itakuwa inasumbua. Kwa hiyo kupitia ile hali unajikuta homoni zako ndio zinazokuwa chanzo cha tatizo hili. Kwa hiyo unapokuwa inajitokeza hali, lazima kwanza hedhi iweze kuwekwa sawa, nikiwa namaanisha kuweka sawa homoni. Lakini sio hivyo tu, lazima zile tezi ambazo ndio kazi yake kuzalisha zile homoni ziweze kuwekwa sawa. Na ndio maana wengi huwa wametumia dawa nyingi za kuweka sawa tatizo lao la homoni, lakini bado hali imejitokeza kutokana na kwamba vile ambavyo ndio kazi yake kuzalisha zile homoni zinazalisha either kwa kiwango kidogo sana au kwa kiwango kikubwa sana. Changamoto inayopelekea hata kushindwa tu kubeba ujauzito inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kabla ya kufikiria kuweka sawa hormones, ni vizuri pia kuweza kuweka sawa zile tezi, kwa sababu tezi ndio chanzo cha hedhi kuwa vizuri, ndio chanzo cha homoni kuwa vizuri, lakini ndio chanzo cha uzazi wako kufanya kazi kama inavyotakiwa. Na ndio maana napenda kusema kwamba nipo naye katika safari ya kuitwa mama. Hebu niambie kwenye comment, unapitia changamoto ipi inayochelewesha kubeba ujauzito licha ya kwamba hedhi yako inasumbua?